Salamia Baba, Salamia Baba. Nimeshukuru kabisa kwa kunitambua. Nimefanya na nimesema kabisa tutakufa na papa. Nimeambia watu wangu hata kama mnataka kuniua, mniue hata nisipouawa nitakufa. Eh, amekuwa akinitishia kwa kifo, mimi naambia mniue. Papa nitasimama na wewe mpaka taiga mwisho. Kuna siku nilikuja, kuna factory ulikuja ukataka kufungua. Hiyo factory ichafunguliwa mpaka saa hii. Mwenye hiyo factory alitishwa na pamkwenyenye kutoka Rift Valley. Ati asifungua hiyo biashara ambapo angaachiri watoto wetu. Juzi, watoto wetu walifanya maandamano, wakatumia live bullet, akaua vijana wawili. Buruk, kama ule msomaye anaweza kuwa kosa kuhurumia watu wetu huko, sasa maisha ya Otieno iko namna gani? Na, papa, asante sana. Basi tukimalizia.